Sikiliza nikwambie. Mimi bwana wangu kwanza. Ndio. Akakuja kuniambia au sijui na nini ameshauzia watoto nguo na nini. Akaninyima na pesa za matumizi. Nakwambia ule wa. Hello. Ngoja nikwambie kitu dada. Siku hizi mjini ukika uko fumbo macho, utoe mburu ya kitu upo. Sikiliza nikwambie mimi mpenzi wangu kila kitu nimeshapata. Nguo, kiatu, kila kitu ameshanifanyia. Na hapa sikia bwana nendo. Najirusha safi beach. Hello. Sister, ngoja nikwambie kitu. Hata mimi anyeshu chochote. Mimi mpenzi wangu. Haka nilimwambia kama sitaki ile wanahitaji ile kile kikombe kile sijui ndio nini. Tetema. Na tetema upo. Kushakuwa tetema, kushakuwa kanyaga kanyaga unaionaje? Hivi vikombe vishapita na wakati bwana. Unapasha uvae nguo wa cheki suit. Kwako suruali imetoka. Halo? Nimekuwa nimeililia lakini nimeona kupendana mwanaume mmoja ni ujinga. Shoti. Nikwambie kitu. Siku hizi Bujumbura kuna kukama macho chini. Weka macho juu kila mtu akuone dada upo. Siku hizi tunavaa mambo ya tetema, kanyaga kanyaga upo. Mimi nakwambia kupendana hizi siku na mwanaume mmoja ni ujinga. Kabisa. Ujinga bia kifuri sasa wewe unapendana na mume wa watu. Wao mume. Halo. Siko najua hayo ndio yanipatia. Mimi na mwanaume wa watu. Ndio. Wana kila kitu. Mwanaume handsome. Kweli. Hela anazo. Mkimwona msimtolee. Halo. Tutamkubeba shosti. Jamani. Ngoja sasa niwaambie kitu. Mimi ni mtu ambaye ninadharau. Sipendi pendi vo watu. Kama huna pesa, basi huko na mimi. Mimi mpenzi wangu ana kila kitu, hela anazo, uzuri anao, handsome. Kweli. Kushinda cha wangu. Ngoja nikwambie kitu dada. Kuna msichana kuna mvulana kanifuata. Huyo mwanaume huyo, sasa kanifuata tena nipenda. Nikwambia kama huna pesa, hustahili kuwa na mimi. Sasa mimi nina macho mazuri. Huko chako huko nimeikalia. Kabisa. Unajua? Mimi ni mrembo wewe. Nafuata kila mara. Natongozwa kila mara. Utamuona maana kila kitu. Kabisa. Oh baby. Ndogo wako huyo? Sheri mambo. Poa. Nimejoy hai kukuona. Ndogo wako? Nilikuwa na kumisi. Mpenzi wangu ndo niko nawaambia mnamuonaje? Uko. Ndio huyu. Ndio mpenzi wangu mnamuonaje? Dunia imeshakuisha. Huyu sio mdogo wako huyu. Heshimia. Ah, mtoto wako. Na unataka kunipata kitu. Nishakwambia huyu ni mpenzi wangu. Kinachokushangaza nini? Halo? Kinawauma? Akija tuuma. Wewe ni mtoto umezaa. Mbona huni fupi dada? Kama ni fupi nimempenda hivyo hivyo na nimemtolea macho. Wewe mtoto mdogo miaka 15 wewe. Tuheshimiane shoti. Mtoto kama wewe ameshaanza kupendana. Mungu wangu. Yalla. Dunia imekwisha. Nunua kununulia gari. Go gari? Ngoja kwanza wewe dada. Unasema na gari? Ana gari ndugu anaeka. Baby wangu my kitunguru my sere my tomato. Na mimi nakupenda. Nini wewe? Vipi? Ngoje kwanza. Wewe vipi? Kaka ndio bana ngoja tuongee kidogo. Tuheshimiane na ufutanue. Huyu mmempendeni. Hapo sasa. Kwanza ni kibonge. Ni mnene kama kitunguo. Unaweza kuacha kupenda sisi. Sikiza nikwambie shosti, tuheshimiane. Tuheshimiane kama utafuta wa kwako. Umekuja kukuonesha nini? Ndio muone ipo na mtaishia kuna hivyo. Dada leo njoo nikwambie kitu. Njoo nikwambie kitu. Ona. Nini? Bila samahani. Mimi nimeshapata chagwala. Hii kibonge takibeba wapi? Hapo bibi. Wewe mfupi, mwembamba. Sikiliza niwaambie. Cha muhimu nendeni umakoni. Tena sitaki urafiki na nyinyi wa malaya wakubwa. Utajijua. Shosti. Baki ana na koka mbona kako kafu. Shosti, usituambie vibaya. Wewe ni kibonge na ni mfupi. Ona gisika alivyo haka. Sikiliza ni kanyogato. Ndani nikutane mshaila. Kaone. Toka. Ona gisiki kwecho. Shosti. Kinatembea. Shosti. Sisi hawatushtui. Kwanza ni warembo. Watoto wa mjini. Eti ana gari. Gari kwanza nini? Gari ni nini? Sha. Kibonge. Kaoni. Na wewe umekosa dada. Ulikuwa fatafata. Toshimiani.